Kaunti ya Busia ambapo wakazi wa kaunti ya Busia wameelezea kutoridhishwa kwao na mikakati ambayo serikali imeweka kukabiliana na kusambaa kwa maradhi ya corona. Wamesema kwamba ipo haja ya serikali kuu na ile ya kaunti kuziba mianya ya mipakani. Wakizungumza na kituo hiki, wakazi hao wamelalama kuwa uwepo wa kituo kimoja mpakani cha afya hakutoshi. Ipo haja ya serikali kuu na ile ya kaunti kufanya uhamasisho katika kaunti hii, kwani wengi wa wenyeji hapa hawafahamu fika dalili za ugonjwa huu. Tunaohofia pia kama Wakenya, siku moja itakuja tuathiri, kwa sababu nikitazama boda zetu za hapa Busia kuna milango mingi sana, zaidi Busia town. Boda hii haijawekwa security yoyote ambayo inaweza zuia mtu yote akona ugonjwa huu kuingia Kenya, maana malango yako mengi. Sasa je, nauliza serikali, kwa boda yetu hii mnatujali kivipi kama Wakenya? Hiyo ugonjwa labda mtu anaweza kuwa anapita customer katikati pale apimwe achekewe vinyo anapita, lakini sasa ukipitia kando kando kuna panya routes mingi yenye watu wanatumia, hawezi jua mwenye ameingia kwa panya route ana hiyo virusi ama hiyo virus, kwa sababu wanaangalia wale wenye wako wanapita kwa boda kwenyewe, lakini panya route za kando kando hawafuatilii ndani sana. Kama hii Busia watu wanapita kutoka Burundi, watu wanapita kutoka South Sudan, watu wanapita hata kutoka DRC Congo huko. Lakini hao watu wakifika hapa unaambiwa eti iko screening. Screening na panya route ni mingi. Kuna manjia hapa Dungosi kutoka hapa Buteba, kuna yenye iko nyingine hapa nyuma university hapa hivi. Kuna ingine hapa Lupe, hapa Lupe ya Uganda hapa, panya route ya kuingia hapa. Kuna ingine hapa Amongura, kuna ingine kule nini, Wabuchun. Manjia mingi sana ambao watu wanaweza ingia pande wale wenye maambukizi na huo ugonjwa, waingie hapa kwetu Kenya. Sisi hii habari ya coronavirus tunaisikia tu kwa radio, kwa TV, na tunaambiwa kwamba ni wa China ndio wako na hii virus. Ambapo mimi kulingana na kuelewa kwangu ni kwamba si wa Chinese peke yao wako na hii virus. Tumeambia hadi kuna wale wa ambao si wa Chinese. Tulikuwa tunaomba maybe serikali lete watu, lete maafisa wake wakuje fanya uhamasisho huko ili sisi tuweze kujua na kufahamu zaidi kuhusu hii virus. Wakazi hawa wamesisitiza umuhimu wa serikali kuu na ile ya kaunti kufanya uhamasisho katika kaunti hii, kwani wengi wao hawafahamu fika dalili za ugonjwa huu. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Busia, naitwa Jane Cherotich.